Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaongea hii mambo ya Gashagwa. Na kabla niongee mambo ya Gashagwa, tuliambia Ruto tumempea 2 hours awache Gaucho. Na amefanya vinyo tulimwambia. Hapo ako sawa. Tulikwambia tumekupea 2 hours. Kumbe sisi ndio serikali. Sisi ndio serikali. Kitu tunakuambia unafanya. Na kama ungemtoa, kama ungemtoa, sahi tungekuwa maandamano. Tungekuwa maandamano. Na tuliwaambia mapema, Gashagwa, Gashagwa sio Kikuyu, simuliona. Gashagwa sio Kikuyu. Kama ni Kikuyu original, Kikuyu original anasema ati anataka kufunga ba. Kikuyu. Angesema anataka kufunga ba. Kweli. Tuliwaambia kitambo Gashagwa ni mukale. Ni hiyo kitu yenye iko. Na mimi kwa upande yangu, sisi kama watu Azimio, atukunywi. Atukunywi. Sasa Gacheta funga ba. Lakini ufunge Mount Kenya peke yake. Funga ba. Walevi wote Mount Kenya. Wenye maba Mount Kenya. Funga ba lakini ufunge Mount Kenya. Wenye kiroji. Moratina. Akunywe na kunywa pombe kama watu wa UDA. Wote ni walevi. Watu wa UDA wote walevi. Anza Ruto mulevi. Gashagwa mulevi. Bibi yake. Mulevi. Watoto. Sisi kama watu Azimio. Raila Amolo Odinga anakuja hapa. Na kuna kitu tuliomba Ruto, tafadhali atuogopi tear gas utulete. Juu tear gas ni dawa ya homa. Tear gas ni dawa ya homa. Na kama wewe ni mwanaume Ruto, uogopi Raila, kwa nini unaepa Kenya? Kwa nini unaepa Kenya? Raila ni dume. Raila ni dume. Gashagwa. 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 Chief. Hata wewe sio chief, wewe ni sub chief. Hata kuvaa kwako ni chief. Wachana Raila Amolo Odinga. Uwezi bizana ndofu. Kupupu. Utapasuka mkundu. Na sio tunakubembeleza. Sio tafadhali Ruto. Maskari yenye tuko nayo haitoshi. Tuletee zingine. Na wakuje tu kama raia. Makara wakuje kama raia, sio kama polisi, kama raia. Na kuna kitu moja ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali. Sisi kama watu Azimio, pea mtu kila mtu pea bunduki mbili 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 mbili. Kila mtu apea bunduki. Tukitoka hapo Jakaranda, tunaenda State House direct. Yes! Na ukakataa kutupea bunduki baba, tutatumia mawe hadi State House. Na hata Ruto anajua urujire ni nini. Bunduki. So baba, pea kila mtu bunduki mbili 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 mbili. Na mtu wa watu wa UDA, tafadhali msijaribu kukanyaga Jakaranda. Kama wewe ni mtu wa UDA, kaa kwako. Kaa kwako. Nimesikia Ruto akisema hiyo Sunday atakuwa na maombi. Unafanya kitu tulikwambia. Wewe omba. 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 Naomba Mungu pekee. Omba. Tulikwambia maombi zote Mount Kenya. Na hivyo ndio unafanya. Endelea.